mechi inachezwa Benjamin Mkapa, wana Simba. Na mimi kiingilio kimewekwa ambacho wana Simba tuna uwezo wa kukimudu na kukilipia. Siku zote ili timu ifanye vizuri, lazima nguvu ya mashabiki inatakiwa katika hiyo timu. Sisi ni watu muhimu kwenye timu. Na ndio maana hata wachezaji wacheze takavyokuwa, lakini wao cha kwanza wanaangalia namna ambavyo support wanaipata kutoka kwa nani? Kwa mashabiki wao. Mashabiki tutakapokuwa wengi, tunaweza tukapeleka pressure kwa wachezaji ili kuona namna ambavyo wale walokaa kule nje wanatamani kupata ushindi kutoka nini? Kutoka kwetu. Wao naomba sana wana Simba. Twendeni katika uwanja Benjamin Mkapa, twendeni tukai support team. Leo hakuna kitu duniani niwaambie.